Makao, mbona hata nikoma kwa mashindano ya mimi? Sitaki kwa bibi yao nataka kusoma kama elimu. Chakula kula. Vipya? Kwa mbona nasoma au nishikamzie kimo kuna nini? Sasa mwenye dada ni hii ni chali shaba alitaki mwezi asome ya twende ndani kwa mpumbavu naende na kusoma. It's like the E on the beat. Hey, this one na sara sara. The beat is tarantana. You gon' make you manya manya. Ines is in manya manya. Oh yeah, make you ricotta ricotta mama Africa ricotta. Hey, make you dance yeah, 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 yeah. Everybody ricotta ricotta mama Africa ricotta. Hey, make you dance yeah, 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 yeah. This one na sara sara. The beat is tarantana. You gon' make you manya manya. Ines is in manya manya. This is for people we chala cha. People we kalaka. Yeah, nandi walanya. Nandi kalanya. You gon' make you feel better. This can take away palaba. This can take away wahala. You gon' make you feel Naija. Oh yeah, let's go to Kenya, Rwanda and Tanzania. Togo, Cameroon, Niger, Ghana, South and Sudan. Oh yeah, make you ricotta, ricotta, mama Africa, ricotta, hey. Make you dance, yeah, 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 yeah. Everybody ricotta, ricotta, mama Africa, ricotta, hey. Make you dance, yeah, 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 yeah. One less Sarah. Tom, unafanya nini hapa? Unacheza nini? Shakira? Niangalie nini? Nimeuliza. Je, unaingia kucheza? Na nisho kwa vitendo. Wewe usinivurugu. Basi hapo. Endelea kusoma.